Tuko hapa katika Kusiland siku tatu kwa mambo ya maendeleo, na hasa mambo ya affordable housing, kwa sababu nyinyi wa Kisii shamba yenu ni kidogo. Tunataka tumjengee marofa orofa 14, mnaishi huko juu mkiangalia dunia vile inakaa. Muko tayari kukaa juu ya orofa? Mnaangalia Kisii vile inakaa? Kwa hivyo viongozi wa Kisii, kama they are leaders who must support 100% the program of affordable housing, are leaders from this region.